Sehemu ya 4. Lakini hebu tujikumbushe kidogo kuhusiana na sehemu iliyopita. Wahitimu wa chuo kikuu cha Kauki wanafanya sherehe baada ya kutimiza mwaka mmoja baada ya kuhitimu masomo yao. Unaweza kuita get together party. Masaa 9 baada ya sherehe hiyo, Lilian anauawa kikatili. Askari wanamshuku Steve. Idris akiwa kwenye pikipiki kuelekea msibani, akiwa amembeba Ian, anawaona Tuma na Alidi. Kisha anaongeza spidi kuelekea walipo. Songa nayo! Ian alikuwa anacheka tu huku akiwa amebeba. Pikipiki ilipita katikati ya Tuma na Alidi, ikawatenganisha na kuendelea bila kusimama. Afande Kefa na Afande Peter baada ya kumhoji Aileen, wanamfuata Steve anakoishi. Wanapofika wanamkuta ndio anatoka ndani. Alipowaona tu alianza kukimbia. We! Ebu subiri! Aliita Afande Kefa, lakini Steve hakusikia. Aliendelea kukimbia. Maafande wakaamua kumkimbiza. Steve alikimbia sana huku Afande Kefa na Afande Peter wakimkimbiza. Steve aliingia kwenye chocho na kuzidi kutokomea kwenye nyumba za uswahilini mitaa ya Kawe. Maaskari hawa wawili hawakukata tamaa, walizidi kumkimbiza Steve. Steve alikimbia huku akiangalia nyuma. Hakuona mtu akimkimbiza, hivyo akahisi kawapoteza. Aliporudi kuangalia mbele, ghafla alipigwa kikumbo na Afande Peter, akaanguka chini chali. Tuma na Alidi walishtuka, wakatengana ili pikipiki ipite. Idris alifunga breki hatua chache mbele yao. Idris, we vipi? Alisema Tuma kwa hasira. Pole sana, alisema Idris. Muda wote huo Ian alikuwa anacheka tu. Alidi, upo poa? Alisema Tuma huku akimsaidia Alidi kusimama vyema. Ian na Idris waliingia msibani. Ian hakuacha kumkejeli mwenzie. Alidi, upo poa? Alisema Ian akiiga sauti ya kike ya Tuma. Oya, acha utoto msibani hapa, alisema Idris. Kwenye msiba watu walikuwa wamekaa vikundi vikundi. Aileen alikuwa yuko na mama yake Lilian, alikuwa anambembeleza. Aileen na mama yake Lilian walijuana kupitia Lilian. Ilikuwa wamejuana kwa muda mrefu sana, hivyo mama yake Lilian alimchukulia Aileen kama binti yake. Simu ya Aileen iliita, akamuita Karen na kumpa aipokee. Watu wa maturubai yao, alisema Aileen huku akimpa Karen simu. Karen alitoka nje huku akiongea na watu wa maturubai, akiwaelekeza jinsi ya kufika msibani. Baada ya simu hiyo, simu haikupumzika, iliita tena. Kwenye kioo cha simu kulitokea jina Afande Kefa. Karen akaenda kumpelekea simu Aileen, na kabla hajafika Aileen alimwambia, kaa nayo tu, mtu yoyote akipiga ongea naye, mimi niko na mama hapa, namba ya siri, tarehe yangu ya kuzaliwa. Poa, alijibu Karen. Karen hakuwa anajua tarehe ya kuzaliwa ya Aileen. Hakutaka kuonekana hajui mbele ya watu, hivyo alienda moja kwa moja. Karen akiwa njiani alipokea simu ya Afande Kefa kwenye simu ya Aileen. Afande Kefa alikuwa na habari njema. Mtu aliyekuwa wanamshuku kwa mauaji ya Lilian alikuwa amepatikana. Kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni ushahidi tu, ila dhumuni walikuwa nalo tayari, ambalo ni kulipiza kisasi kwa sababu ya kukatiliwa. Karen alifurahia hii habari, akamwambia Jimson na watu wote wakaipata. Hii ilikuwa kama kesi ndio imetatuliwa vile. Kama wanavyojulikana wabongo, wape kichwa cha habari, taarifa kamili watakupa wao. Wengine walisikitika, kwa nini amefanya hivyo? Wengine waliyalaani mapenzi, lakini yote kwa yote msiba ulikuwa mwepesi sasa, maana muuaji alikuwa amepatikana na yupo chini ya mamlaka. Je, ni nini kitaendelea? Usikose.
sehemu inayofuata.